Chili out for the pest, take a little pest. Why nigga on a sense, what about this? When I had about new Mac, I chili out for the pest in a pest. 1, 2, I change 2, 5, 4. If I rap, pop away, nasty way. Bitch on the floor, round 2, nigga. Mambo. Niko fit, niko fine, niko poa. Jina? Jina ni Dech. Dech? Yeah, Dech, yeah. Yo ni jina ya usani ya mani? Yo ni jina ya usani yo. Kutupigia vasa. Yo, chili out for the pest, take a little pest. Why nigga on a sense, what about this? When I had about new Mac, I chili out for the pest in a pest. 1, 2, I change 2, 5, 4. If I rap, pop away, nasty way. Bitch on the floor, round 2, nigga, eh. Entertain, no Mac, on a ray. I entertain, make flow, nigga, pay. Bitch, Yeah, ipo, ipo, yeah, you know, go sani, ipo. No, masana, so, nga peta kuambia aje vijana omta. So mi kwa vijana wa mtaa mimi naweza ambiwa si tupige job tupige shughuli. Yeah, at the end of the day ukipiga shughuli, at the end of the time unajipata uko na mado like umejam. Si unajua ni poa kuwa na do yako. Kuna kitu poa kama mwanaume kuwa na do yako. Kutolewa si wengine form nini na nini. So si at the end of the time hauna kitu azina alafu unajua pia msiki ka idol kuna vitu msio fikiria. So at the same time vijana mtaani tupige shughuli. Kujituma hiyo ndio kitu iko. Jua kuna kitu kingine. Kujituma ndio kila kitu. Alafu pia tukisema kani kujituma zile savings, a lot of savings. Buda tujifundishe ku save. Yourself same at the end of the time kitu inakupata una do una nini. So kupiga shughuli, kumbuka ku save, kumbuka kujiweka fit. But the good thing is about tuache kuchai like aitusaidie tupeleke mahali sisi wasi wanakufa kiwa dogo. Marafiki wengi wanakufa kiwa dogo sio kuchai tuweke chini. Alafu pia tupunguze drugs. Sikatazi msee but pia upunguza vitu zenye unakula. Alafu then tupiga shughuli. Jile maisha ni tamu, mimi sioni shida ya life. Yeah, maisha ni tamu. Maisha ni poa as long as uko wapo uko na do msee. Tebu kwa sahi na do like zenye unajisikia like life is good, life iko poa. Mimi sioni shida ya life. Yeah, muhimu sana. Ni muhimu. Sio ichapa comedy. Azis japiga comedy. Mimi ufanya tu rap game, rap skills hivyo tu yeah. Rap games pekee yake. Hizo hiyo ndio ligi yangu, hiyo ndio nawezana nayo. So ulisema handle yako? Handle yangu ni Ashvantage YouTube. Unaweza angalia Run City, subscribe, fanya mambo, utafanya tu support vijana mtaani. That's all. Hakuna kitu kingine. Yeah.